kwa nini tunafanya hivi? Kwa nini sisi sio wa Kenya? Viongozi mko wapi? Ikiwa sahihi tunahangaishwa hivi, hao watakuja kuelewa nini baadaye? Tunadai haki yetu kama wakaazi wa Mbuyuni. Sauti yetu hatuuzi, hatuondoki. Hivi vita si vigeni, vimetoka zamani. Tumeteseka kama Wakambe Ribe. Niko na mamangu mzazi anagonjeka mpaka sasa sijui nifanye nini kwa sababu ya kifua. Hata juzi nichukua makozi yake nikapeleka hospitali, sijaletoa majibu lakini nafuata hayo maagizo ya daktari. Wakipiga king'ora, kitu cha kwanza hata hicho king'ora chao hakijaisha washalipua baruti. Baruti yenyewe ni kali. Nyumba ukitegemea inatingisika namna hii. Zimepasua vioo. Nyumba imejengwa, utaipata nyumba iko na crack kutoka juu mpaka chini. Ile mlio wa baruti unafanya paka kina mama wakati mwingine wanakuwa na miscarriage mheshimiwa. Hata mifugo ambayo tulikuwa tukifuga iko hapo inakula manyasi yamejaa vumbi, wanafura mbuzi wanakufa, tunachinja na mbuzi haliki sababu ya ule ugonjwa. Raw material wanachukua katika mashamba yetu, cheap labor ambayo wanaendelea nayo ni watoto wetu wachache sana. But we are not seeing any benefit from this management. Au hatuna maana. Sisi hatuna maana sisi Wakambe, lakini ardhi yetu ina maana, maana inawatajirisha wao. Haya mambo yote ni mambo ya mining. So deposa hii committee ya mining iko hapa. Kama nyinyi ni kweli mmekuja mnatuthamini sisi kama wananchi maskini, wananchi ambao katiba inawalinda na sheria inawalinda, mtusaidie. Mimi nitaka kumwambia babangu huyu tutatatua. Mimi nakuhakikishia tutafanya nini? Tutatua. Unajua kuna watu wengine wakizungumza hapa unasikia hisia kwa moyo ndani. Na haki kizungumza hata kama wewe ni shetani aina gani, haki kizungumza utaisikia. Inantia uchungu yule mzee akilia pale. Inantia uchungu huyu msana mdogo hapa akizungumza. Nyufa kwa nyumba ni kweli. Uavyaji wa mimba kina mama ni ukweli. Magonjwa ya ngozi ni ukweli. Leo ni leo, asemaye kesho leo kitaelewe. Do you know something called silica dust? Yes sir. You know the harm? Unajua? Unajua the harm it causes? Yes sir. And you're okay that people die but you make your billions? No. So therefore you've contravened the law, and therefore I direct my PS institute the process of giving a notice for closure of this factory until they comply fully. Sorry mention. Kwa mara ya kwanza tumepata CS ambaye amekuja chini ili kusikiza vilio vya wananchi. Mheshimiwa Joho, nataka leo nikubaptize, nikuite Musa aliyewachukua wana wa Israel kutoka Misri hadi Kanani. Na kwa sababu ya hiyo wasiri, kwa niaba ya bunge nasema umefanya kitendo mzuri kukaa na watu wako kusikiza mambo, tutatue tatizo once and for all.